Kanda huko na hata si bora mimi nifanye x-ray haina shida. Ambe huko kwani unipozee? Usiniambie. Usinifanyie hivyo kwani unipoe kukanyambe huko. Hata ujui mali wanavutia. Niambie tu penye wanavutia hapo. www.nrg.radio. Hiyo ndio kitu ya maana umesema peke yake kutoka uzaliwe. Hata kitu imeandikwa kwa mgongo wako ujui. Hiyo ndio kitu ya maana umesema kutoka uzaliwe. Mimi nasemaga fair war, acha kuongoza voli. Fair tulikula toka hapa. Radio.